Chaji kwa utimilifu wa mamlaka yetu ya kitume, tunakuteua kama askofu wa Embu, kukupa haki zinazofaa na kuweka majukumu yanayoambatana na kazi hiyo. Tunakuruhusu kupokea daraja ya askofu nje ya Roma kwa mujibu wa kanuni za kiliturujia kutoka kwa askofu mkatoliki utakayemchagua baada ya kufanya ungamo la imani na kiapo cha uaminifu kwetu na kwa andamizi wetu kwa mujibu wa kanuni takatifu. Tunatamani wajulishe hati hii wa klero na watu wa jumuiya hii ya kikanisa ambao tunawahimiza wakupokee kama baba mpendwa na mwalimu makini na kutimiza mapenzi ya Kristo kwa mioyo ya dhati katika maisha yao ya kila siku chini ya uongozi wako. Tukikukabidhi majukumu haya, tunakuombea kwa Mungu ili akupe roho wa hekima na ufunuo katika kumjua yeye, na kwa kundi lililowekwa chini yako waangazwe nuru mioyoni mwao, wapate kujua tumaini waliloitiwa na Mungu. Imetolewa Roma Laterani siku ya 15 Agosti katika maadhimisho ya siku kuu ya kupalizwa mbinguni kwake Bikira Maria katika mwaka wa Bwana wetu.